mawazimu. Cheki, walimuleta mwenzetu. Kumbe Morio naye aliweja kuwa amesikia Kagi, alikuwaka kiziwi na bubu. Na kumbe sasa hicho ndicho kipawa kimemfanya Kagi aweje kuishi hapa kwa masista. Sasa hapa kumbe olide wawili wenye wanamkagua, waliweja kuanza kuuliza ni aje. Kana tombo luteguo hii. Nalituone kana hema hede maune Kagu. Uku yone hati ya wajira. Eh? Keshi, kwa hota kulehe vina. I think we should. Ehe, wasikia namna gani? Wacha kwanza kumbe sasa tuende kumvua maguo, tuone kana kwamba kumbe huyu jamaa na ameumia. Aha, tutaanzia wapi? Mimi sina habari. Kumbe, hawa walikuwa gani wale masista, unasikiaga wengine vichwa gumu, ni misaraba tu kumbe sasa hivi wamekungalia. Yes, na nguo za, yani na nguo refu refu. Kangalia mabo. Sasa kumbe kijana na yeye this time kuja kuelewa ni aje. Huko ile convent, man, masista, ni nguo ndiraroruo wega. Huko kama dembo kolomuna. Hai suru, cheki ati ni kuangaliwa. Yes, hiyo ndio microscope ya kuangalia kama jamaa ameumia. Ah, angekuwa ndio microscope yako na ka demo, yani demo ni kubaru. Bas, lune hede ndwaraga. Ebu jaribu. Toka wajira. Egelio nawe. Utikana gituke dehiri ya wiki. Hai suru, cheki. Ehe. Hawa na kuambia ni mawazimu. Morio. Oho, lune hede ndwara. Yeni. Aha. Kidogo, waliweja kuona hapana. Jaribu ya mdomo. Yes, ya mdomo nayo. Mwendo siyori dureke guo niye. Yes, huyu nakwambia kube ni panganga biu biu. Wolololololololoi. Lorenzo na mnagani. Dakwira. Kube hapa hii aliona. Ai, zita vumbiri. Ayo leko ikuli ya maidhoje siyo na aria nusio. Haa! Yes, ituwa! Wa, mana alikuja. Wata ni kuweja kuvalia nini? Masuka biu biu. Onatotile tuwe hiya.